expire. Hey. Huyu ni ndugu yangu anaitwa Chura. Sijajua. Mwanzoni nilikuwa naogopa kukuita. Eh? Mwanzoni. Eh. Sasa nikumuita Chura akiniambia jina umelitoa wapi? Kumbe la kawaida. Tunakunywa kahawa. Hii kahawa ina vitamini A, B, C na D. Mtakataa kwa sababu hamjui. Kila siku kwetu inatoa unyonge. Ehe, kujisikia unyonge, chovu, mawazo. Eh, naona upweke. Naona sasa kamari. Ukinywa kahawa unaacha kamari. Hata bangi unaacha. Leta bia.